Tunashukuru Mungu sana. Mai ya mvula ilikuwa ikanyesha hapa mvula maki umu. Tulikuwa saa vile mutoni saa ya Tanganyika. Me hii mambo Kristian Mokoto anatufanyishia terasie. Mungu ambariki sana sana na zaidi. Na ile fashi yenyewe kwa pale hasta toka kata. Tutamongezea mavaa yetu, atakuwa naikala paka pale vigo burugumesa na atazi kuendelea na cheo yake. Mungu ambariki sana. Samani baba atakuwa na terasie. Mai donc kanali yote ni mama nyumba tu. Shika vitu kuku chini kuripeta. Mai ni mama nyumba tu. Donc bintu ni yulu tu ya mai. Baba burugumestre wetu, tunamushukuru sana baba. Kwa hii tuwa tenitufanisha njuu ya hii terasie, tunamushukuru. Tunasana kuwaza kuwama hii miaka hii, tuwame hii mwaka tuwame kumauku kufashi tuwame. Tafute manyumba tafua shingine njuu ya nini. Mai napita mama nyumba. Njuu ya hii tenitufanisha baba, tunamushukuru sana. Tunamushukuru sana. Na community yetu afungumete tunaishukuru sana juu ya nini? Ingekuya yeye. Kama hivi mtabifuanike. Mungu amsaidie sana. Amuongezee tena sana tena. Akirile aruwasa njua iterasie. Ipita na hapa. Na mafuashi tena ingine wanangaika sefi tulansa kwa angaika shie huku. Aba wazie kona. Bonju mapendo yake. Na buluma tena wake bushishia paka huku ngambu. Na fuashi tena ingine. Mungu amsaidie sana. Amuongezee tena akiri na mapendo tena kutena na hii. Na kama mvule na pika. Mai inachangana ya huku na huku inafika mu mpango mudonga kuna fasata ya kusema mtoto atatambuka kwenda kumasoma ubia nini. Epu intrasher kwa bushenju ya nibantu waranzo fwa bena toka na kule kumasenka nkuli. Pubeli rukwa ni paki efashi. Metu na mpikia papa burugumese merci beaucoup kwa kona hivya natufanisha kitu kima kizuri sana mkini yetu. Tunampikia merci beaucoup endelee pana kazi hivi Mungu atamsaidia. Hapa kuna tena kuna fasa kuingia njoo tunaona mbele kwanza tu kumwanzo vile banaenga kule kwa kuingira mai. Kona na kule kunaenda hapa tunafurahi tu raha tu kudale bon. Hakuna tena mai kuingia.